yetu ni kama kuizi imekuwa mzee. Itakubeba vizuri sana. Itakubeba. Iko sawa. Iko sawa. Unajua hii lazima uinvest, eh? Mshahara ya kila mwezi. Lazima ufanye hivi. Mwalimu. Lazima uinvest. Menua kitanda leo. Sasa mambo ya investment inaongelelewa. Jirani. Yaani hizo miaka zote mwalimu mzima kwenda ulipwangi sasa ndio umenunua kitanda. Nisalimia hata. Na kusalimia nini bwana? Kuna vitu zingine ufai kujiabisha ati sasa unaweka kwa plot. Hizi ni vitu unanunua usiku. Hii kitanda ndogo na watu wawili. Mtatosea kwanza wewe ni mrefu hata kusinda hiyo kitanda. Wewe ni mwalimu type gani? Bana unaibishanga walimu bwana hata ungesomea kitu kingine. Acha kuniletea hiyo mdomo. Kitanda tena naleta shida. Kama hiyo kitanda hizi ni vitu unanunua second hand unanunua usiku kama watu waoni. Wacha kujiaibisha. Wewe mpaka mtu umeenda TTZ. Second hand thing. Umeona kama hii second hand. Hii ni second hand. Hizo miaka zote umekuwa ukiishi hapo umekuwa ukilala chini. Wewe pia na wewe na kilimo yako umekuwa ukigongwa kichwa kwa simiti. Hii kitanda acha kuniletea mdomo. Hii kitanda niliweka hapa jirani. Kuna hizo bwana, wakuwa mtu mkubwa. Nikaendea leo. Hizi ni umaskini mnaleta kwa hii plot. Hii sio kwa afadhali uendelee kulala chini. Hii ni umaskini. Mimi ukiona kitanda yangu unaweza changaa. Wewe unaniambia nini wewe? Ndio hapo nunua sijui TV second. Unadanganywa wewe pia. Na wewe pia bado unaona future kwa hii kitanda kama hii. Hii kitanda unampendea nini? Hakuna kitu kasema. Hizo miaka nyumba ni mzuri yenye watu wanasikia sauti. Watu wanaweza dhani tunaishi na majini. Ndio usikiangi sauti ya kitanda ndio wewe umenunua kitanda. Hiku ndio nakusumbua. Hiyo ni kitanda unavaa uweke unanunua ukinyamaza si investment. Hii ni investment. Wivu gani? Acha kuniongeleza bana. Acha kuniletea mdomo hata wewe. Kwani unadhani hizo mimi makolombo? Kwenda huko. Nakupenda nini? Alikosa kazi mjengo leo ndio maana alisumbua hapo kwa Wacha kutusumbua unapigia watu kilimu. Kuna mtoto mtu alizaa hapa nyinyi. Ana kitanda. Anani ana kitanda? Wewe ni mwalimu miaka yote uko na payslip na unanunua kitanda za second hand. Ulipwangi. Kwani serikali unafanyanga wapi? Hii kitanda 2x2. Inaweza ni pesa ngapi? 2x2. Hii ni kitanda ya size gani? Hii ni 6x8. 6x8. Yes. Mtalala kama mguu ya mwingine iko chini. 6x8. Sitaki kujua. Hii ni 6x8. Kwani mimi sijui kitanda bwana. Hii ni 6x8. Hii ni kitanda ya 6x8. Hey. Ujui kitanda bwana. Wacha kuwa na bwana, kuwa na mentality ya kuendelea. Mimi nitakwambia bwana. Sasa kitanda yetu inakuhusu na nini? I will provoke you till you make it in life. I will provoke you. Wacha kwenda huko. But you're always wrong. Huyu mzitana anakudanganya. Kwani huyu mzitana nani ajaye nini? Organize na yeye. Tumini ni suseme hadi unashindwa kuongea. Nani ajaye organize na yeye kama unataka uambiwe kweli. Si huyu ni zani. Ana bwana na kala moja tu kwa kichwa nadhani hapa unavaa nini hapa na nguo zake kwamba sasa unadhani umenyang'anya watu demu. Hizi ni vitu zenye unafurahishwa nayo pia wewe unafuata. Hey, mwalimu anaenda analipwango kwa bank. Hata watu wa bank wakisikia umenunua kitanda kama hii watakublock. Wewe kitanda watakublock. Hata kuniletea mdomo bwana. Hii ukinunua kitanda unanyamaza si unatangazia watu hey baby hii ni investment. Wewe hizi ni investment. Umeorganize na mimi. Umeorganize na kwani wewe nani akujui? Nani akujui? Who doesn't know you? Wacha kuniletea mdomo bwana. Wacheni kupigia watu galali na kitanda ndogo. Kama unatamani. Natamani nini? Kwani nini mtakula? Sema. Natamani nini na tumbo kati yani hata hii mbangu ya mtoto. Na ukome sana kukuja kwetu kuwatch TV, nunua TV yako. Hadi ananiombanga chakula babe kama huko. TV gani? Nani hakuwezi kuomba chakula? Unaniombanga. Hiyo yani nakuombanga unajua ni chakula gani? Hiyo si ya kununua kwa duka. Na si unaona amekubali. Nilipea kiporo ugali yenye ilipea. Siyemezema alinipea. Si huyu ugali gani? Mimi siwezi omba chakula, najua kitu unasema. Ai tena unaona. Wewe ndio ulizani bea wewe. Pia kiporo. Unezi hiyo kiporo yako hiyo hata sio tamu. Mimi yangu si kiporo. Hata hiyo yako sio tamu hiyo kiporo yako hiyo umeficha hapo. Unaniambia nini? Matres gani itafika hapa? Hata heri uendelee kugonga hiyo kichwa yako kwa simiti. Sitagonga, tumebaki kitanda. Tumenunua kitanda mwalimu mzima, mwalimu wa hesabu. Bwana natamani ukue na pesa. Bwana wewe ulizama TTC gani? Kitu unajua hii kazi ni mjengo. Acha kuleta maskini hapa. Hizi ni sio maskini gani? Mtu amefanya nyuma yake hivi ni ishara ya umaskini. Wasichana kama hawa, you will never go far with this kind. Do the do before the do that when you jenga hapa. Wacha kuweka hii kitanda kama hapa. Hii yenye imenunuliwa sasa ndapi na kuanga na kunguni utaleta kwa hii plot. Nitakuachia ni kitu. Acha kuniletea mdomo. Enda huko. Mimi ndo nataka. Huyu hata labda. Nataka nini? Hata una mattress.
labda. Wewe uzae ulijuaje? Ile ulilalia ni? Hauna kitu. Ile ulilalia ni? Mimi nishailalia kwako. Kwenda huko. Siniletee midomo wewe. Hata ujui kutengeza. Muangalie.